mambo ya nyumba yote. Container iko mbali. Container iko huko, angalia container mahali. Kubaki na container peke yake. Kima iko mbali mama wewe. Unaona hata hii mabati kwanza mwili. Unaona umeleta ukaekelea juu ya container wa extent. Hata hii sio hii. Unaona hii umeekelea juu ya extent. Sasa funga hiyo container. Funga mlango sasa. Vitu ndio zipo sasa. Funga hii. Funga. Unasema wapi? Unajenga nchi.